hataki kura ipo hata moja. Sawa sawa. Na hii mambo ya kusema tuko pamoja, muwe mkauliza pamoja na mbagani. Miaka ine wanakula kwa mkahawa peke yao. Wanakunywa peke yao. Wananyakua mashamba. Wanaharibu bei ya chakula. Alafu wanasema tuko pamoja. Wewe kama mtu anatoka huko anapanda farasi, anaambia farasi tuko pamoja. Nini ni farasi? Nini ni farasi? NASA hawa. NASA hawa. Kalonzo NASA hawa. NASA hawa. Aya, asante sana. Kwa sababu ya hali ya hewa tunafuraha tele. Tumeona nyinyi ni wachangamfu, tayari nyinyi mmeamua Biblia mnaswe. Yangu ni kuuliza watu wa Trans Nzoia, nyinyi sura ya Kenya, sura ya Kenya ni hapa Trans Nzoia. Vile tunaona hapa, shikana, shikaneni vizuri bila kuuliza wewe ni kabila gani. Hata kama unasikia kwingine, unaona wewe umezaliwa hapa, unaishi hapa, na unasikia kwingine, pengine na Jubilee, wewe kaa kama vile watu wa Trans Nzoia walivyo. Tunakubaliana hapo? Nataka mjue Kenya nzima imeamua ni NASA. Ndio tukasema na sisi kwa pande wetu, tukiongozwa na ndugu Raila, kuanzia tarehe mwezi wa 9, mkipiga kura tarehe 8 mwezi wa 9, ile third term ya watoto wa sekondari, hakuna mtoto wa Kenya atalipa karo kwa mwanzo kwa mtu. Sisi tumeamua kupigana na umaskini, na ndugu Raila atawaeleza. Saa ingine wanasema free primary education, lakini mzazi anaambiwa leta sijui nini, leta activity fee, leta ya uniform. Hata hiyo na kalamu itakuwa ni juu ya serikali ya NASA. Kwa hivyo sisi tumeamua ile pesa inaibiwa Kenya hii inatosha kulipia watoto kutoka jamii maskini mpaka waende university. Hii ni mambo ambayo tumeamua, na ndio tunasema nyinyi na kwa pande wenu, tunawaomba, tunawasihi, tarehe 8 tukeshe. Ndio tarehe 8 mapema, tarehe 7 tukeshe. Ndio takuanzia saa 12 tuanze kuonyesha Jubilee kivumbi. Nyinyi watu wa Endeavors ni wakarimu zaidi. Nilikuja hapa na dada yetu aliyelala, mama mnamjua, yani pharmacist, ni kweli? Kama kulikuwa na mama msupport mwenye kupigania haki za watu wake, alikuwa ni Jennifer Masis. Na tulikuja mimi pamoja na ndugu yangu watatu, kaenda hata kumsindikisha. Ya kwa hivyo nataka mjue tuko pamoja kwa mambo haya ya kuhakikisha Jubilee wanaenda nyumbani. Wangapi watampigia Raila na Kalonzo na Waita na zawadi? Asanteni ndugu Raila. Changamfu. Umetukaribisha hapa kwa shangwe na vigelegele. Hii ni ishara ya urafiki, sio? Lakini vile vile nimeona dalili. Dalili ya mvua ni nini? Maana mawingu yametanda Endeavors. Ni ishara ya kwamba kutanyesha, sio? Tarehe 8 mwezi wa 8. Sivyo? Tumesema ati wa Kenya wana sababu. Sababu. Tena wa Kenya wana nia. Na tatu wa Kenya wana uwezo ya kupeleka Jubilee nyumbani. Sio? Sababu kwanza, Jubilee wameharibu uchumi wetu. Wameharibu uchumi. Gharama ya maisha zimepanda. Bei ya unga iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya maziwa iko wapi? Nauli matatu iko wapi?
Mshahara iko wapi? Mshahara iko wapi? Kazi kwa vijana? Kazi kwa vijana? Hawa jamaa wameshindwa. Wameshindwa. Ndio sababu tunasema punda imechoka. Punda imechoka. Hiyo ndio sababu tunataka Wakenya wote waungane pamoja. Vile mnaviona hapa, sisi ni fundi ya uchumi. Huyu Kalonzo amekuwa waziri wa elimu, waziri mambo ya nje, amekuwa waziri wa mazingira na utalii. Musalia amekuwa waziri wa fedha na waziri wa serikali ya local government. Weta amekuwa waziri kwa mambo ya nje, sio? Na baba amekuwa waziri wa kawi, amekuwa waziri wa barabara, nyumba na ujenzi. Sio? Hebu yale tunasema maneno tunaweza kutenda. Hakuna yale tunasema ambayo itakuwa ni maneno ya bure. Hii kwa mfano hii barabara kutoka kule Turbo kupitia hapa Endebess mpaka Suam. Kama ingekuwa serikali ya NASA ingekuwa imepiga lami. Lakini Jubilee walitoa ahadi. Walitoa ahadi. Wamefanya. Wamefanya. Ile mambo ya laptop wamefanya. Wamefanya. Kazi kwa vijana wamepata. Wamepata. Kwa hivyo hujapata ahadi ya Jubilee kama kunyamba kwa punda. Sisi kama wana NASA tukitoa hadi vile ndugu Kalonzo amemwambia nyinyi, ati kuanzia Septemba, kuanzia nursery hadi form 4 mtoto anasoma bure bila karo, bila karo, na hata kalamu serikali, uniform serikali, desk serikali, mshahara ya mwalimu sio? Hiyo ni ahadi ya NASA, sio Jubilee. Wao wanasema ati Januari, lakini Januari hiyo ulize hao kama ile ya laptop. Ni kama ile ya laptop. Sawa sawa. Sawa sawa. Utaona kama gharama ya maisha inarudi chini. Hapa ni gara ya Kenya. Hii ni wakulima. Hapa ndio imekuwa ikilisha Kenya. Mahindi ya kusaga unga inatoka eneo ya Trans Nzoia. Kilirongo. Lakini biashara ya kilimo imeathiriwa na serikali ya Jubilee. Tulipotoka kwa utawala, bei ya unga kwa gunia ya mahindi kwa gunia ilikuwa shilingi 3,200. Jubilee waliposhika walishusha mpaka 2,200. Kilirongo. Kilirongo. Wakulima wamelia, wamelia, walikataa kupandisha. Mwisho wakapandisha kidogo tu. Lakini sasa wanalipa wakulima wa Mexico shilingi 4,600 kwa gunia. 4,600 kwa gunia Mexico, wamekataa kulipa wakulima wa Kenya 3,200. Hiyo ni ungwana. Hiyo ni ungwana. Tena wameleta mahindi ambayo imeoza. Imefika kule bandari ya Mombasa. Imefanyiwa testing kupatikana hiyo ni inafaa kwa nguruwe na ng'ombe tu. Sawa. Hii njaa ambayo iko Kenya hii wakati huu ni njaa ya Jubilee. Wao ndio wameleta makusudi ili Wakenya waumie, wapige hao magoti chini, wapige hao kura. Inaambia Jubilee ngoo. Ngoo. Wanazidi kupayuka payuka. Kila mara wakienda Uhuru na Ruto, Raila anafanya hii, Kalonzo anafanya hii. Wewe ni rais wa Kenya. Umepewa cheo cha urais, kitu ya enzi. Kalia vizuri. Hapana payuka payuka. Kama na payuka payuka, basi enda nyumbani, rudi huko. Sisi tunataka kuendesha nchi. Sawa sawa. Hiyo ndio sababu nataka nyinyi nyote muwe tayari kupiga kura siku ile. Na mara hii hatutaki kura yetu hata mmoja ilale.
Ndiyo sababu tunachukua katika kila kituo ya kupiga kura watu tano. Mwenyekiti, katibu, mweka hazina, mama na kijana kusimamia kituo, sawa sawa. Hao ndio wataangalia ni watu wangapi wamesajilishwa kwa hiyo kituo, sawa. Alafu kuhakikimiza watu wajitokeze siku ya kupiga kura, sawa. Tunataka kama kura imelalia kesho, siku hii hakuna cha kulala, sawa. Na mama usikubali mzee akuja karibu na wewe, sawa. Hata akikuja usimpatie, sawa. Mwana tumelala na vita. Sasa hii mpaka kesho pale ushindi ndio tutasherehekea. Sasa siku hiyo ikifika alfajiri na mapema, narauka naenda pale na watu wetu wako kule ndani. Sasa wakipiga pip tik tik pip tik, sawa. Ikifika saa tatu wanapeana rekodi nje, wanaangalia fulani simimi amepiga, ndio Umano amepiga, ndio Jana amepiga, ndio lakini fulani bado. Vijana wanatumwa kwa vijiji kwenda kuwatafuta, walete hapo wapige kura, sawa. Hata wagonjwa wako kwa hospitali, aembe atatamba atatoa ambulance wanetwa wavituo wapige kura ni warudishe kwa hospitali, sawa. Mara hii hakuna kura yetu hata moja na lala, sawa. Wao wanazoea kusema ati wao ndio wanajua kupiga, watu wetu wapigi, sawa. Hiyo sasa tunasema ikikwisha, vijana mnaekaa hapo nje, sawa. Ndani tuko na majenti yetu, wanahesabu tunahesabu, wanajumlisha najumlisha, wanarusha narusha, tunatangaza tunatangaza, sawa. Mara hii mjinga amerevuka. Mimi wapi? Sasa ni sababu nataka mkae gangari kabisa, ili Jubilee usichele na sisi, sio? Siku hiyo tunacheza ile mpira na Jubilee, itatangaza namna hii. Sika gavana iko hapa, huyo gavana Haema, naona wewe ako ndani, sio? Sasa tunacheza namna hii, tunaona timu ya Jubilee wanaingia kwa kiwanja, wanavaa jezi nyekundu. Tunaona Uhuru Kenyatta, tunaona Duale, tunaona Ruto, tunaona Bisau, tunaona Pokose ameingia, tunaona kama gavana Lusaka ameingia, tumeona wamajuliwa wameingia. Sasa naona wananasa wanakuja, tunaona vijini ya mala upande ile ya Jubilee, naona wananasa wameingia, naona Kalonzo, tunaona Waitaa, tunaona Msalia, tunaona Waemba, tunaona Krisma Manwa, tunaona Orengo, tunaona Joho.